يو باتشا ومسيل وكلت زلمو ريفان وانا دم وكلت كلت كلت تمسيل وطا وينجي وانا ما داراو اما كومباتان ترامبو وينجي وانا ما داراو صوفي Majao mangavu be ujua kawasinu ya ntukia mwore bwenuli Anbin miru ya heti mbi yangu basiti mhiri tatilemewa Umbani miru ya owa blokes kia vili bwenuli ya na madarao Deja tima ezimbawe na madarao ya peo swafi Afeti tikiari jana wanzanoa huwa kumbubo wanzanoa ngu basa fanyantrini Wanzanoa na madarao Ha dakor sabu wanzanoa kwa mtri ya ila halo Mreme mabavu tida avulira wantrombo na madarao Ha dakor basi nekata wantrombo na madarao vavuli halo Beyo mtelewa jana tilewa swafi Warini ama serikali jani kontrole Tselo tata hata matrinsu wa fizikali jani kontrole Kukontrole wane ula wa swareni Serikali na madarao Hada kuru wabu za hatu warisu wa finekate Serikali nena madarao Bewa nchansu suala Manantini wanadamu kawasika mapoli pia kramoja Walishana uza madarao zu Kartojo araba kipoli Hada kuru tima izi Mafeti uva artist anamiamari Ahudarao harma miziki Yani kushindi mshindra maorevani Artisti li vide li tali mjerebu Montana numfanye la feti Tishindi mjua fete zinalahi bewae maorevani Wehi za miziki modu waweka mhalu Ujua kavu solusyon naifanya zangu Wengo zungua kasheti Sisi nsimezi fete Afeti artisti unawantua hei wajika za maro na madarao Arwa shuho testi Mabufo ovenzo testere Ijundua konfaya kunvoka kalmi Afeti nsidisa mavani neka mabufo waja junruha Esiki wawe deja washo au jeje Si uzdisa nekara show Hewa nisidisa neka mwasho Banda toki ngeo liba Nswali ndratu wafanye fopa Ada kurti maize kwa sabidini mba mwasho Sile na mnazu Organize hori mafia kula da goti na mafa avali show Ada kurti alma mwahodari swafi Anfetis kula kama sika bwenule nzu Aka ambiantrini Tumsiki nzu angalia atehe Mana meklae tapet Aa tavani husika nzu nena system Patsa wona madara ukia We waste wenyezi chenga.